Stori gharama ya tabasamu lako. Katika mji mdogo wa Morogoro, waliishi wanandoa wawili. Baraka na Neema walikuwa wameoana kwa miaka 7 sasa. Baraka alikuwa meneja wa benki mwenye mafanikio, mwanamke mpole na mwenye tabasamu la kuvutia kila wakati. Na Neema alikuwa mwalimu wa shule ya mjini. Hata hivyo, kwa ndani maisha yao yalikuwa yameanza kupoteza rangi. Baraka alikuwa bize sana na kazi yake. Kwa nje, kila mtu aliona kama wana maisha kamili. Alirudi nyumbani usiku wa manane akiwa amechoka, na mara nyingi mawasiliano yake na Neema yalikuwa ni salamu fupi na maagizo ya chakula. Neema alihisi upweke mkubwa, lakini kila siku alimkaribisha mumewe kwa tabasamu, akiamini ipo siku mambo yatabadilika. Siku moja, kijana mmoja aitwaye Silas aliajiriwa kama fundi wa bustani fulani nyumba yao. Silas hakuwa na pesa nyingi, lakini alikuwa na moyo wa furaha na uwezo mkubwa wa kusikiliza. Kila asubuhi, kabla ya Neema kwenda kazini, Silas alikuwa akimsalimia kwa heshima na kumsifia jinsi tabasamu lake lilivyo zuri. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Neema alihisi kuna mtu anayemwona na kumthamini. Baada ya miezi michache, ukaribu wa Neema na Silas ulianza kukua. Hawakufanya kitu chochote kibaya cha uasherati, lakini walizungumza sana. Neema alimweleza Silas kuhusu ndoto zake, huzuni zake na upweke wake. Silas akawa sehemu salama ya hisia za Neema. Siku moja ya Jumamosi, Baraka alirudi nyumbani mapema bila kutarajiwa kwa sababu mkutano wake uliahirishwa. Alipofika getini, alishuhudia kitu kilichomsimamisha moyo wake. Neema na Silas walikuwa wamekaa walikaa benchi la bustanini, wakila mihogo ya kukaanga na kucheka kwa sauti kubwa. Baraka aligundua kitu kimoja kikubwa. Hakuwahi kumwona mkewe akicheka kwa furaha namna ile kwa miaka mingi sana. Tabasamu lile lililomfanya amsifia Neema miaka 7 iliyopita, sasa lilikuwa likimwangazia mtu mwingine, fundi bustani. Hasira ilimpanda Baraka. Alitaka kufoka, lakini sauti ya ndani ilimzuia. Badala yake alirudi wa gari lake, akasubiri kwa saa moja, kisha akaingia ndani kana wangaone kwanza anafika. Usiku ule, baada ya chakula cha jioni, Baraka alimuita Neema sebuleni. Alimwangalia mkewe machoni na kumuuliza swali ambalo Neema hakulitarajia. Neema, ni lini mara ya mwisho mimi na wewe tulicheka kama ulivyocheka na Silas jioni ya leo? Neema alishtuka, akapata hofu na machozi yakaanza kumlengalenga. Baraka, naomba unisamehe. Mimi na Silas hatuna chochote kibaya. Neema kila tu. Baraka alimzuia kwa kumshika mkono na kusema, sina hasira na wewe. Neema, nina hasira na mimi mwenyewe. Nilidhani kukuletea pesa, nyumba nzuri na gari ndio maana ya kuwa mume bora. Nilikuwa bize kutafuta maisha, nikasahau kukulinda wewe uliyemiliki hayo maisha. Nimegundua nilikuacha mpaka ukawa mpweke. Na Silas hakuchukua mke wangu, alichukua tu nafasi ya usikivu ambayo mimi nilitelekeza. Machozi yalimtoka Neema, na kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi walikumbatiana kwa hisia halisi. Kuanzia siku iliyofuata,